Ai. Kwa niende katunge kwa wesa ondilikan. Na iyo tu atianye mano nai. Kai kane ngwe kiasi ata. Iya, elok asungwa kakwa. Nyendi obotyo kakimango maumanga abanomba. Ndiyo kati langa abai. One oweka kwa nisi wa hindi eva. Na atia wa mesia katimbai. Kebu beyata mindo. Yundu undabi katunge wa asasi ata endi. Asi. Aine wakwatie mbaba. Aikuwa nduka andabi yue nangali. Ai. Tiyo ni manzu kumane tiyo na yone ingine saa ikata na enza ndute nyumwa indie. Ewa avunde kweki ya mindo. Ni munge wa tete yo. Yone muna yo kava. Kwa ikana ambione muna yeye ya siata. Odi. Kalibu kwa lika. Iya. Ah, morio. Eh. Uko aje bwana? Niko msuri sana. Kirambe chada. Uko fiti? Usiki nimekuwa nikiongea na kasungwa kangu. Kasungwa? Kasungwa ni nini? Ah, wewe sana, wewe si elewa. Wewe si elewa. Niko karibu kupata mtoto. Kasungwa. O kamrembo. Si ndo nakwambia niko karibu kupata mtoto. Mansi uko shule. Hata na bibi. Hata na mambo na shule. Aki na kavenda. Sema kukavenda, naka sema kukavenda. Hey, we, situko na we shule ama radako ni gani? Ai, si mi nataka niowe. At least ni fry hiyo kitu wana watu wakiona unanga tu. Kuna weo jinga. Na memeza na siku. Kukofiti lakini. Niko popoa. Na hii chakula yako mani buni oni. We umesikia tu minyo. Wewe rafiki na gani wewe sasa? Nakwambia uchumi wenye imekuwa mbaya, unaenda mjengo just imagine siku mzima unalipa 200. Unaenda unanunua unga moja unaongezea that bo. Wacha uchinga sasa pia kuanza chakula unaninyima wewe kwenda huko kwa nani? Kwanza kwa hiyo mchezo kiteteaji. Nenda ukuje tutacheza nikishinda. Mama wewe. Watu wengine sijui alitoka.